ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia wa Kenya msoee sauti ya rai. Sikujua nitarudi hapa nimwambie msoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya? Sisi tulienda kudala tulijua tumeshika. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukijua watu wanakuja. Wanasema sisi tuko na wa? Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu anasema outsmarting. Akatuwa utisuma. Lakini sisa hapa kwetu, hapa kwetu Western. Sasa, kama mwanga yange likuwa mtu wa kanisa, sindio? Wakati mama alipotea. Mwanga yange likuwa naishi kama mimi, sindio? Siange likufa na mtu mwingine kwa inyumu. Lakini ya likuwa mtu wa? Sasa hawa toto yake, wale ningia wa daka shere na kala wa mutu. Hali baka chukura wa sabu wa daka shere na jire mutu yu kata toka wadu. Ama tuseme, sasa mimi nikipotea. Ito tu unajua. Niko tuna mutu yu. Uwe niyo baba ya? Sawa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna ya kuwati ya mechukua mama na ba? Na ni lazima kumukuba? Adamu hindi ya Kenya inaendelea, inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluya, Ruto pia alitembea na Walu. Iko na Msalia huko, iko na Moses Wetangula, iko na Namwamba. Wote ni Walu. Kwa hivyo sisi takubali, kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ndio upate hii akili uwe na smartness ya kwa smart watu wengine. Lazima tukubali namna hiyo na nchi yetu iwe na peace, tuendelee mbele. Basi hata sisi upande wa wafanyakazi tumeputisha, tumempa congratulation, tumemwambia aendelee, labda atasaidia wafanyakazi zaidi kuliko kile tulichokuwa tunafikiria.